Karibu ndani ya Rada, utaratibu mzuri wa kuhakikisha tunayamulika masuala mbalimbali kwa asilimia 100%, ikiwa elimu, siasa, tamaduni, afya. Yote hayo tunayatazama hapa hapa, msikilizaji. Kumbuka awali nilikujuza kwamba kila mpofika tarehe 11 mwezi wa 10 inakuwa ni siku ya mtoto wa kike duniani, na inaadhimishwa namna gani, historia yake kidogo imekaa vipi. Yote hayo tutazungumza hapa hapa. So ni sema nitakupatia, lakini uzuri tuko na mwanaharakati, basi halijaharibika jambo. Leo hii ndani ya Rada tuko tunaangazia siku ya kimataifa mtoto wa kike. Je, wasichana wenyewe wanapewa nafasi gani katika maamuzi ya kimaendeleo? Katika maamuzi ya kimaendeleo, wasichana wanapewa nafasi gani? Siku ya kimataifa mtoto wa kike, je, wasichana wanapewa nafasi gani katika maamuzi ya kimaendeleo? Tuko na Madam Helen Sisia. Yeye ni mwanaharakati masuala ya jinsia. Bi Helen Sisia. Mimi napenda sana kupachika jina la madam hapo. Na kiongozi, karibu sana katika studio za Kiss FM siku hii ya leo. Karibu mno. Asante sana. Na mambo yanakwenda vipi huko ulipotoka? Kwendaje? Swala mengine yote, harakati nazo zinakwenda vipi sasa hivi? Harakati zimeegemea wapi hasa? Tunamshukuru Mungu, ndio nzima. Harakati zinaendelea. Okay. Zimeegemea yani wapi? Kwa mfano, unajua katika harakati mdomo mwingine unakuta mimi harakati zangu zipo kwa Ashura tu, au kwa upande tu wanawake, wanaume pekee. Harakati 2019 hii tukiwa tunahitimisha, zinahitimishwa vipi huko? Harakati mimi ninazozifanya ziko nyingi. Yes, lakini masuala ya mtoto wa kike ni sehemu ya harakati zangu katika kuhamasisha gender balances kwenye jamii. Kwa hiyo yes. Sawa, gender balance. Sawa kwa wakijinsia. Mambo ya lugha haya. Unaona lugha ni panda meli hiyo. Hii imekuja na boti. Nakumbuka na katika rasi ya Tumaini Jema kule. Hivi yale yanaitwa majahazi au boti? Ile boti ile. Sawa, alikuja nayo yule jamaa yule, nitakutajia. Tonani yule yalipanda. Sawa. Sasa madam, hebu tuangalie hii kabla ya kujikita katika mada yetu na nafasi ambayo wanapatiwa huyu mtoto wa kike. Historia pengine kidogo tuweze kufahamu kwa uchache ya siku ya mtoto wa kike duniani, namna ambavyo ilivyo. Karibu madam, tupate taswira hivi kwa msikilizaji wetu pia. Asante sana. Siku hii ya mtoto wa kike duniani inaadhimishwa kimataifa. Okay. Hilo la kwanza, inaadhimishwa kimataifa na imeanza kuadhimishwa tangu mwaka 2012. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba jamii nyingi zimekuwa zikimwacha nyuma mtoto wa kike kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Zimekuwa zikimwona mtoto wa kike kama vile mtu ambaye hana uwezo, hana haki sawa na mtoto wa kiume katika kupata huduma mbalimbali za kijamii, ikiwemo haki ya kupata elimu. Zamani tulikuwa tunaona watoto wa kiume ndio walikuwa wanapelekwa shule, kwamba wao ndio pekee yao wana haki ya kupata elimu. Lakini kutokana na hayo maswala, wakaona waanzishe hii siku ya mtoto wa kike duniani ili kuwawezesha na kuhamasisha jamii kote duniani kuwaona watoto wa kike ni watu ambao wana haki sawa na watoto wa kiume kwenye maswala ya kupata elimu na maswala mengine yoyote yale, hasa kwenye upande wa mambo ya kiuongozi. Zamani tulikuwa tunaona wanaume tu ndo wanaongoza, lakini siku hizi kutokana na hamasa za wanaharakati mbalimbali kijamii, kiuchumi na nini, tunaona na watoto wa kike nao wanapewa nafasi, wanajitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo hii siku ni mahususi kwa ajili ya mtoto wa kike na kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike aweze kupata haki zake za msingi ili aweze kupambana na changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii yake. Swa dakta sana msikilizaji, madam ametuelezea vizuri kabisa kuhusiana na historia fupi tu kidogo hivi kuhusiana na hii siku ya mtoto wa kike duniani. Lakini kwambie tu, karibu miaka 25 hivi iliyopita, wanawake pamoja na wanaume wapatao takriban 30 kutoka nchi 200 walifika Beijing pale Uchina, nafahamika hivyo, kwa ajili ya mkutano wa 4 ule wa kidunia wa wanawake. Sasa ambao ndio waliweza kutambua basi haki mbalimbali za wanawake na wasichana kama haki za binadamu rasmi kabisa. Na mkutano huu uliweza kuhitimisha vizuri kabisa katika ama kupitisha azimio la Beijing na jukwaa la kitendo cha kuwajali wanawake. Ajenda kamili, sera uwezeshaji kwa upande wa wanawake na watoto wa kike. Sawa bwana . Kwa hiyo uweze kufahamu kuhusiana na swala hilo. Lakini hali halisi sasa hivi ya mambo iko kwa namna gani? Hapo wengine natamani kufahamu, na ukiwa kama mwanaharakati, hili swala la mtoto wa kike na hivi ambavyo umezungumza changamoto zake, pengine
zime raise up, yani zimeongezeka, zimekuwa angalau kidogo kwa upande wa Tanzania, hata si mbaya kwa wenzetu kama unafuatilia vyema. Karibu Hali Halisi. Hali halisi iliyopo kwa sasa hivi kiukweli ukilinganisha na miaka ya nyuma, at least imepungua kwa kiwango fulani. Hazijaisha, changamoto hazijaisha, bado zipo, lakini ukileta ulinganifu, at least changamoto zimepungua, at least jamii inauelewa fulani hivi kuhusiana na haki za mtoto wa kike. Kama nilivyosema hapo awali kwamba zamani watoto wa kiume ndio walikuwa peke yao wanaenda shule, lakini siku hizi hadi watoto wa kike na wao wanafanya nini? Wanapelekwa shule. Zamani tulikuwa tunaona viongozi wengi wanakuwa ni wanaume, viongozi wengi kwenye nafasi kubwa wanakuwa ni wanaume, lakini siku hizi tuna makamu wa rais wa kike, tuliweza kupata speaker mwanamke, lakini ndio ni kutokana na nini? Na harakati mbalimbali na uhamasishaji mbalimbali. Kwa hiyo changamoto bado zipo, ingawa gap limebaki bado. Lakini hauwezi kufananisha na zamani. Angalau zamani hivi. Kupitia 0783982266 unaweza kutuandikia hapa, alafu nasi tutakuja kusoma huo ujumbe wako. Kama swali lolote lile, tuna mengi kuzungumza na madam hapa, bado tuko naye. Ndio. Changamoto hizi za masuala ya kutokuwako na usawa wa kijinsia vijijini, naona ndo kama bado huko sana. Mwana harakati wewe, huko nako vipi, unawaangaziaje huko? Of course lazima harakati pia zizingatie na ile wanasema tatizo kubwa liko upande gani. Na sasa hivi tunaona taasisi nyingi zinazofanya harakati za mtoto wa kike, tunaziona zinaenda vijijini kuhamasisha masuala mbalimbali ya mtoto wa kike, kuhusiana na masuala ya ukeketaji tunaona, kuhusiana na masuala ya mtoto wa kike kupata elimu tunaona. Kwa hiyo tatizo bado lipo, hasa vijijini. Bado vijijini kuna jamii ambazo zinaamini kwamba ukimpeleka mtoto wa kike shuleni basi umepoteza nini? Umepoteza gharama zako, umepoteza muda wako. Kwa hiyo bado tunayo kazi ya kufanya kubwa sana. Lakini ndo nasema huwezi kulinganisha sana na zamani. Zamani ilikuwa kidogo hali ni mbaya zaidi. Kwa hiyo changamoto bado zipo, hasa vijijini, bado jamii nyingi hazina uelewa kuhusiana na mtoto wa kike. Okay, sawa, umekuwa ukirejea hapo, na kwanza ukisema kuna changamoto, lakini pili kuhusiana na gap lokuepo kati ya hizi jinsia mbili. Nilikuwa natamani hasa kufahamu kwa kama mwanaharakati, ni zipi hizo changamoto ambazo bado zipo kwa mtoto wa kike zinaendelea kumkabili? Changamoto mojawapo kwa mfano kwenye level ya familia, okay. Wanasema kwa mfano mada yetu inasema kuhusiana na mtoto wa kike kupewa nafasi yake ya kufanya maamuzi mbalimbali yanayogusa maisha yake, familia na hata jamii kwa ujumla. Ukienda katika familia zetu nyingi zimetawaliwa na mfumo dume, kwamba mtoto wa kiume ndo mara nyingi anapewa nafasi ya kushiriki katika kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusu familia. Mtoto wa kike anachukuliwa kama mtu wa kwenda kufanya kazi tu za ndani pale, kupika, kufua, kuosha vyombo, lakini linavyokuja swala la maamuzi mbalimbali ya kifamilia, unakuta mtoto wa kiume ndo anachukuliwa kama vile yeye ndo mkubwa pale, yeye ndo atoe maoni yake, yeye ndo ashiriki kwa kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi yanayofanywa kwenye familia pia yatamgusa mtoto wa kike, ni lazima. Kwa hiyo hiyo ni moja hapo ya changamoto kwenye masuala ya familia. Lakini pia kuna swala lingine, unakuta mtoto wa kike yuko nyumbani, labda anataka kwenda chuo kikuu, achague kozi gani, unakuta labda anachaguliwa. Yaani anaonekana kama vile hawezi kufanya maamuzi yake binafsi. Unatakiwa ufanye ukasome hii hapa. Ukasome hii hapa. Utafikiri yeye mwenyewe hajui nini anachohitaji. Of course hatukatai support ya familia. Hatukatai direction kwamba lazima familia kidogo imshauri mtoto kwamba hapa unafaa kwenda kusoma hiki, lakini ile kumwamulia moja kwa moja kwamba huyu lazima akasome kitu fulani. Wanaitwa Blue 3 wakiwa nakuambia strong woman, na humo ndani amesifiwa sana mwanamke wa Kiafrika, watu ambao wako wise, watu ambao wanashirikiana na masuala kama hayo, mama wa malezi na vitu kama hivyo. Moja ya burudani ambayo ameiomba hapa madam wetu akasema nilipokea tafadhali bwana, kipiga hii ya nani strong woman, mimi nitafurahi kuliko. Sasa hapo umefurahi hapo
Uko vizuri. Sasa tuko na nani? Ni kukumbushe maana kuna wale ambao wameungana nasi hivi sasa. Tuko na Bi Helen Sisia. Tuko naye hapa. Yeye ni mwanaharakati masuala ya jinsia. Kubwa zaidi tunalitazama ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Je, wasichana wanapewa nafasi gani katika maamuzi ya kimaendeleo, kiwa ni leo siku ya kimataifa na maadhimisho yake akiwa natamatishwa leo. Takriban wiki nzima hii watu walikuwa wanakwenda hivyo. Madam, tumerejea na tuendelee tu pale ambapo tumeishia. Sasa tunatazama nafasi yenyewe ya mtoto wa kike katika jamii hiyo, katika swala zima la kimaendeleo. Anapewa nafasi gani katika maamuzi ya kimaendeleo? Kwa umetolea mfano, tuko bado katika familia. Karibu madam, tuendelee. Swala la mtoto wa kike kupewa nafasi ya kufanya maamuzi kwenye familia, kama nilivyosema, familia nyingi za Kiafrika zinamona mtoto wa kiume ndio mtu pekee anaweza akafanya maamuzi na akashiriki katika maamuzi mbalimbali yanayohusu familia. Lakini mtoto wa kike anachukuliwa kama mtu ambaye kazi yake ni kufanya kazi za nyumbani, kupika, kufua na vitu kama hivyo. Hali yakifanyika maamuzi ya kifamilia yanamgusa hata mtoto wa kike. Lakini tukija kwenye ngazi ya jamii kwenye upande wa jamii, nafasi ya mtoto wa kike katika kupewa kufanya maamuzi, tunazungumzia swala zima la mtoto wa kike kupewa nafasi ya kuongoza taasisi fulani, kupewa nafasi ya kuongoza eneo fulani. Kwa hiyo ni nafasi ambayo inamhusu mtoto wa kike kuchaguliwa kuongoza ili aweze kuweza kushiriki katika kufanya maamuzi ya kimaendeleo. Kwa hiyo tukija kwenye nafasi ambayo jamii inampa mtoto wa kike, kuna changamoto nyingi. Lakini ingawa hauwezi kuzifananisha sana na zamani, lakini bado changamoto ziko nyingi. Kwa mfano, sasa hivi kwenye taasisi nyingi, nafasi za kiuongozi, mtoto wa kike anapewa zile nafasi za chini, yani ndogo za kawaida. Yani hatuoni kwamba mtoto wa kike pia anaweza akashika nafasi kubwa. Kwa mfano, ukija kwenye taasisi za elimu, mashuleni, vyuoni, unakuta mtoto wa kike anapewa zile nafasi za ukiranja wa nini, lakini kwenye zile nafasi kubwa top. Unakuta kwa mfano mimi shule niliyosoma kidato cha 5 na cha 6, mimi huyu nilikuwa dada mkuu. Okay. Nilichaguliwa kuwa dada mkuu, lakini pia kulikuwa kuna kaka mkuu. Lakini ukija katika mazingira yale, unakuta kaka mkuu ndo anaonekana yeye ni top, yeye ndo anapewa nafasi kubwa. Wakati wote tunaitwa, yeye anaitwa kaka mkuu, mimi ninaitwa dada mkuu. Kwa nini mimi ndo nisionekane top, lakini yeye anaonekana ndo yuko top? Kwa hiyo hata ukija kwenye nafasi nyingine, kwa mfano vyuoni, kwenye vyuo vikuu, unakuta kwa mfano mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndio. Sasa hivi angalau wasichana angalau wanagombea zile nafasi za umakamu wa rais wa serikali ya wanafunzi. Ndio. Lakini ile nafasi ya urais bado watu, kwanza wasichana wenyewe wanaogopa, lakini pia hata system pia, mtu akiona mdada amegombea wanaona kama vile hawawezi kumpitisha. Muda mwingine sio uko kuogopa, ndio kunafanya hata na upande wa pili usiwaamini. Na umekuwa na kamsemo mara mwanamke akiwezeshwa, lakini tumwangalie kwa bado tuko kwa mtoto huyu. Pengine nini hasa ambacho kinapelekea hata kutuaminiwa vizuri na mambo kama haya? Ni mfumo dume. Kwa sababu imekuwa ikionekana kwamba mwanaume ndo anaweza akaongoza nafasi kubwa, lakini mwanamke yeye nafasi zake ni hizi ndogo ndogo, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho sio cha kweli. Wajaribu kuwapa nafasi pia watoto wa kike washike nafasi kubwa, waone watafanyaje. Lakini ile kuamini kwamba mtoto wa kike hawezi kushika nafasi kubwa, yeye angalau hizi nafasi ndogo ndogo hizi, ni swala ambalo sio sahihi kabisa. Kwa hiyo minajiri hiyo tuseme tu rahisi kwamba nafasi ya mtoto wa kike katika swala maendeleo ipo. Na nafasi ipo, ila ni ndogo, haitoshi. Okay, sawa, haitoshi. Lakini akipewa nafasi hiyo anaweza kuwa ni moja wa kuleta mabadiliko. Natamani kufahamu hivyo. Unajua watu wanaamini kwamba bwana huyu akipewa hapa mtoto wa kiume utashangaa barabara inajengwa vizuri, sio nini. Vipi kwa upande wa wanawake? Kitu ambacho kipo, tumeona kwa baadhi ya viongozi kufanya vizuri tu. Tunaye mheshimiwa makamu wa rais, namna ambavyo anafanya, si ndio? Yes. Sawa, Kochere. Hele, mimi kwanza swala hilo ukawa kanzungumza, kuna jambo moja kwenye ngazi ya familia hiyo. Ngazi ya familia hapo, chanzo inakuwa gani nini? Nje ya mapendekezo tu ya kusema unamuona mwanamke ngazi ya yeye kidogo yuko dhaifu na vitu vingine kama hivyo,
Unadhani labda katika masuala yapi na yapi inasababisha wanyewe, leo wewe mwanamke lakini mwanaharakati unapigania mpaka haki za wengine, unasimama na wanaume kupigania haki za wanawake. Sasa ni lazima kuna msingi, familia hizi zinatakiwa zifanye nini hapa? Ni kubadili mtazamo tu, kubadili mtazamo kwa sababu hakuna sababu ya msingi sana mbali na mfumo dume ambao ndo umetulea, umetukuza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima tubadili mtazamo, tuone kwamba mtoto wa kike na yeye ana nafasi yake. Tuone kwamba mtoto wa kike na yeye anaweza akapewa nafasi na akafanya jambo. Kwa hiyo lazima familia zetu sasa hivi ziendane na wakati. Nyakati za zamani ndo tulikuwa tunasema mtoto wa kike hapaswi kuhusishwa kwenye masuala ya kifamilia. Nyakati za zamani ndo tulikuwa tunaona mtoto wa kike hapaswi, hana haki ya kupewa elimu. Lakini sasa hivi jamii imebadilika. Kwa hiyo ni swala la kubadili mtazamo, kuona kwamba tunataka kufanya maamuzi fulani ya familia, lazima na huyu naye tumhusishe, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi yoyote lazima pia yatamgusa mtoto wa kike kwa namna moja ama nyingine. Sawa, mimi awali niliuliza swali wakati tunaelekea katika kisa habari, unalikumbuka nafikiri, na nikataka kufahamu tu. Sawa, ulizungumza kwamba huyu mtoto wa kike muda mwingine kubanobano ama kuamuliwa, kuna athari gani hii? Kizaji juu watu wengi wapenda kujua kuna matatizo, mwanangu inabidi nimwachie huru. Ndio anaanza kurupuka sasa, anaanza mwanangu anakuwa baada ya kuweswa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama elimu tu hapo. Tatizo linaweza likatokea wapi kama huyu kachaguliwa na hivyo bwana, hebu nenda kasomee hiki. Wewe uwezi bado aliyakuwa kijana au mtoto kabisa hapo na hata akikua karibu. Mojawapo ya athari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtoto wa kike kuamuliwa kufanya kitu fulani, kwa mfano kuamuliwa kwenda kusomea kozi fulani chuo, mojawapo ya kitu ni kupelekea mtoto yule kusomea kitu ambacho yeye hakipendi. Unajua ukisomea kitu ambacho ukipendi, mwisho wa siku unaweza hata usifanye vizuri darasani, unaweza hata usiwe na amani nacho kwamba mimi nasoma ili iweje, mimi nasoma nije kufanya nini. Kwa hiyo anajikuta mwisho wa siku yuko chuo anasoma lakini haelewi, hafanyi vizuri, anasoma ili mradi amalize aridhishe familia basi. Hata kazi kutenda inakuwa ngumu. Lakini kuna muda mwingine una nakuta anaamuliwa hata katika ndoa pia. Tena huko jamani kuna furugu humo. Au nakuta bwana sasa mwanetu huyu mume uliotuletea sisi hatumhitaji. Ndio maana unaleta kwanza nyumbani kabla akifika wanaanza kumchunguza kwanza. Sisi tunamtaka bwana alipokea. Sasa wewe na huko ni kuamuliwa pia. Ndicho hicho ambacho tunakiangazia, sawa? Sawa, mimi nataka kufahamu ukiwa kama mwanaharakati ambaye unasimama peke yako, unawezaje hayo yote katika kupambana katika kuhakikisha kwamba unaweka mambo sawa hususan katika kusimamia misingi, haki na zile sheria za katika kumlinda iza mtoto wa kike ama kupigania haki za wanawake? Mimi kwanza huwa naamini mabadiliko yanaanza na mimi. Kwa hiyo kuhusiana na kupigania haki za mtoto wa kike, lazima mimi mwenyewe nianze kwa maisha yangu, kwa matendo yangu. Kwa hiyo na fursa ziko nyingi na platform ziko nyingi sana. Kwa mfano nimekuja hapa leo ninazungumza, lakini pia maisha yangu ninavyoishi na wengine, hata chuoni nilipokuwa nilikuwa nikiona kitu kinamnyanyasa mwanamke na zungumza na paza sauti, ukiingia kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii na paza sauti, lakini pia nashiriki mijadala mbalimbali inayoandaliwa na taasisi mbalimbali za utetezi wa haki za binadamu, na kwenye pia najifunza, lakini pia nikipata muda kutoa maoni natoa maoni. Haya, sawa, ndivyo ambavyo madam yeye ametuelezea na namna ambavyo anafanya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kuna maswali ambayo aliulizwa na wasikilizaji wetu kaandika, si ndio? Sawa, hebu tuyajibu hayo. Tusiseme bwana tumemnyima haki, tukamnyanyasa na yeye. Karibu. Kuna msikilizaji mmoja ameuliza anapambana vipi na unyanyasaji? Kuna unyanyasaji wa aina nyingi, kuna unyanyasaji wa kingono, kuna unyanyasaji wa vipigo, kuna unyanyasaji wa mambo ya kisaikolojia. Na katika kupambana na hayo, mimi kama mimi nimesema hapa, kuanzia kwanza maisha yangu binafsi, huwa siamini katika vipigo, mtu kunipiga, naamini katika mazungumzo. Lakini pia huu unyanyasaji kwa mfano wa kingono ni swala la kuelimishana, kuzungumza, nikipata nafasi, nikipata platform, ni swala tu la kubadilishana mawazo na kubadili uelewa wa mtu kwamba unyanyasaji wa kingono ni kwamba sio lazima. Kwa mfano kwenye taasisi mbalimbali unakuta mtu
ananyanyasika kingono ili apate labda faulu au aweze kwa mfano kwenye vyama vya siasa labda ili aweze kuwa na nafasi fulani. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji mjadala, watu waelewe. Wengine kwa mfano mimi wakati naanza chuo kulikuwa kuna ile mentality, niko shuleni unakuta watu walioko chuo wanawaambia kule siju kuna mambo haya na haya na haya, mambo ya unyanyasaji wa kingono. Kwa hiyo unakuta mtu anafika chuo anaamini kama vile yale mambo ni ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima taasisi zetu ziwe zinatoa elimu mara kwa mara kuhusiana na haya maswala, kwa sababu watu wengi hawafahamu kwamba haya mambo ni kinyume na nini na haki za binadamu. Watu wengi hawafahamu kwamba haya mambo ni unyanyasaji na yanatakiwa kupingwa. Kwa hiyo kutoa uelewa kupitia platform mbalimbali ikiwemo media, social media na mijadala mbalimbali ni jambo la msingi sana. Ndio, na mwingine alikuwa ameuliza, kuna mwingine ambaye aliuliza hapa. Yes, kuna msikilizaji mwingine ameuliza kuhusiana na dhumuni hasa la siku hii ya mtoto wa kike duniani. Dhumuni hasa la siku hii ya mtoto wa kike duniani ni kuwawezesha wasichana na waweze kupata haki zao za msingi ili waweze kupambana na changamoto mbalimbali, na hasa ukizingatia kwamba mfumo dume umekuwa unatawala jamii nyingi za Kiafrika na dunia nzima. Mtoto wa kike amekuwa akionekana mtu ambaye ni dhaifu, hana haki fulani fulani, hana haki ya kupata elimu, hana haki ya kumiliki mali. Kwa hiyo siku hii ni mahususi kwa ajili ya kuifahamisha dunia kwamba lazima hizo mentality ziondoke, lazima pia jamii ione kwamba mtoto wa kike na wa kiume wote wana haki sawa kwenye haya maswala. Asante sana, nikushukuru. Na kwa kuhitimisha, una yapi ya kuzungumza juu ya yote haya ambayo tulikuwa nayo na mada na siku hii ambayo inaadhimishwa kimataifa? Naona muda unanikimbia, karibu. Kwa upande wangu ninaona kwamba lazima jamii ibadili mtazamo, lazima jamii ibadili namna ambavyo inamchukulia mtoto wa kike. Isimchukulie kama mtu ambaye hafai, hana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa mfano kwenye hizi nafasi za kiuongozi, kuna ile mentality kwamba hii nafasi ipo kwa ajili ya mwanaume tu. Nafasi ya urais ipo kwa ajili ya mwanaume tu. Kwa hiyo lazima tubadilishe mitazamo yetu. Tuwape nafasi watoto wa kike ambao tunaona wana uwezo. Nasema tunaona wana uwezo kwa sababu mwisho wa siku kimpa mtoto wa kike ambaye hana uwezo, atawaharibia wengine ambao wana nini? Wana uwezo. Mwisho wa siku ndio yale unasikia, ukimpa nafasi wanawake bana, hawezi. Lakini ukimpa nafasi mwanamke ambaye ameandaliwa kuwa kiongozi, anafahamu nini anafanya, akaenda mkampa nafasi akaongoza kwenye ile nafasi na akafanya vizuri, anawafungulia mlango wanawake wengine wote kwa ajili ya nafasi kama hizo. Kwa hiyo lazima jamii ibadili mtazamo kuhusiana na namna ambavyo inamuona mtoto wa kike. Sawa, tulikuwa naye hapa tangu awali asubuhi na mapema kabisa, anafahamika kama madam ambaye tulikuwa naye hapa. Mambo bora yakaa vizuri. Okay. Sawa. Hapo sasa naona amekaa vizuri. Na hii kwa hatari. Tena kwa hatari kubwa kwa kweli. Tukushukuru sana Madam Amabi Helen Sisia, mwanaharakati wa masuala mazima ya jinsia, kwa kuwa nasi siku hii ya leo, lakini pia siku nyingine basi ukipata nafasi tafadhali karibu ujumuike nasi na tuzungumze mengineyo mengi. Asante sana. Sawa, wasikilizaji, basi kwa yule ambaye ametuuliza hapa kupitia 0783882266, tumesoma machache tu, tuwe radhi kwa sababu na muda nao sio rafiki sana. Lakini mambo yakavizuri, nitapita na ujumbe wako ule mfupi wa maandishi ambao umetuandikia.